Kila mtu ame kila mtu amepigwa. Sasa tarehe 28 mwezi huu tunarudisha mapigo. Tarehe 28 mwezi huu tunafanya nini? Tunarudisha kipigo, sawa sawa? Mkapige kura. Chagua diwani wa Chadema. Chagua mbunge wa Chadema. Chagua rais Tundu Lissu. Sawa sawa? Na mimi niwaambieni ndugu zangu. Niwaambieni. Mimi ni mtu wa haki. Na mimi ni mtu wa ukweli. Na mimi huwa siogopi kusema kweli na kusema haki. Sawa sawa? Mkinipa imani yenu. Mkinipa imani yenu. Mjue mnachagua mtu wa haki. Sawa sawa? Mjue mnachagua mtu ambaye hapindishi pindishi maneno kwenye maswala yanayohitaji kunyooshwa. Sawa sawa? Uhuru wenu utakuwa salama. Haki zenu zitakuwa salama. Nchi yenu itakuwa salama. Sawa sawa? Nimekwenda Chato wiki hii siku ya Jumanne. Niwaambieni mambo ya nchi hii yalivyoharibiwa na Magufuli. Nimeenda kijijini kwake Chato. Amejenga uwanja wa ndege Chato. Mkubwa mzuri kabisa, mzuri sana. Na kuna majengo makubwa sana pale kwenye kijiji kile. Yamejengwa kwa sababu yeye ni rais. Na sasa wanajenga uwanja wa michezo mkubwa nchi nzima. Wakati Chato haina hata timu ya mpira wa miguu ya kijiji. Lakini kitu ambacho sikuwa nimekitarajia na ambacho nisingekiamini kama nisingeenda, sikuwa natarajia Chato isiwe na maji ya kunywa. Chato iko ziwani, yani nyumbani kwa Magufuli hatua kumi ni ziwa Victoria. Chato iliyoko ziwani haina maji ya kunywa. Huwa mnapita pita Singida eh? Ile stendi ya zamani, kuna mahali kuna maji, watu wanachota maji. Ukipita siku yoyote ile unakuta yale madumu majaba yale ni foleni mpaka kwenye ile gari ya polisi. Chato ni hivyo hivyo. Chato ni hivyo hivyo. Nimeona kwa macho yangu. Huyu mtu anajenga kiwanja cha ndege kijijini kwake. Anajenga uwanja wa michezo wakati hamna michezo pale. Halafu maji ya kunywa ambayo ni lazima kwa maisha hakuna. Mnanifahamu? Nawaambieni, nisingeona kwa macho yangu nisingeamini. Sasa hiyo ndio serikali, aina ya uongozi ambayo lazima tuikatae. Rais ambaye anajiangalia yeye tu na familia yake. Uwanja wa ndege ule mtalii gani ataenda Chato? Wewe si unafanya mambo ya utalii wewe? Wewe utapeleka watalii pale Chato? Nalipata. Sasa fikiria uwanja wa ndege utakuwa umegharimu mabilioni mangapi. Fikiria uwanja wa michezo unaojengwa mahali ambapo ni kakijiji tu, kata hii kubwa. Unafikiri umegharimu mashilingi mangapi? Hizo pesa ni za kwake, si pesa yenu? Ndio maana kwenye ilani yetu tunasema maendeleo ya watu, sio maendeleo ya mtu mmoja kwa kutumia pesa za watu wote. Mnanipata? Amenunua mandege kila mahali, yanakuja Katesh, hata Chato hayaendi. Hayo anayenunua hayo, hata Chato hayaendi. Inayoenda ni ile inayombeba yeye kwa sani rais. Mnanipata? Matumizi ya pesa nyingi kwa mambo ambayo hayana maana kwa wananchi, ndio aina ya maendeleo tunayokataa. Kwa hiyo nimalizie, mkapige kura, mkapige. Ngoja, sikilizeni. Mimi najua watu hana ngiwa ni watu wa karimu sana. Ni watu wa karimu, hauna kosea. Au siku hizi mmekuwa walafi. Ni watu wa karimu eh? Sasa kwa vile ni wa karimu, hii ngoma lazima iende Basutu. Lazima iende Haidom. Lazima iende Bashnet. Lazima iende Mbulu.
na ilale Karatu. Sasa nikiendelea hapa tutafika Karatu. Tutafika Karatu. Naomba nimalizie. Kapige kura itakayolinda uhuru wetu. Ili tuwe na uhuru wa kuwasema viongozi wetu wakikosea. Ili waandishi wa habari waweze kuandika habari za ukweli za nchi hii. Ili bunge liweze kusema ukweli wa nchi hii. Na ili tutendewe haki. Sawa. Nawashukuruni sana na Mungu awabariki.